ya Agikuyu wameanzisha shughuli za kuwapatanisha Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wazee hao wanadai kuwapatanisha wawili hao kutasaidia katika kuunganisha Wakenya na kuleta amani nchini. Mazungumzo hayo ya upatanishi yataongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua na yananuia pia kusaidia kumaliza tofauti kati ya jamii hiyo ya Mlima Kenya. Leo maombi ya leo yote tunaombea amani na umoja wetu, kwa sababu sisi tumetoka hiyo mwaka tulikuwa na mambo mengi, tulikuwa hata tumegawanyika sababu ya siasa. Tunataka kutokea leo tukienda mbele tuwe pamoja. Hata kuna kitu tunasihi viongozi wetu, kwanza wa Kikuyu, kwanza Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, lazima waanze kuongea pamoja ili tuonyeshwe njia kama wa Kikuyu, sababu hakuna haja tuone wakipigana au wakikamania. Kwa hivyo tunataka wao wawili, tunajua ni viongozi wetu. Kwa hivyo tungewauliza kama wasee waanze kukaa chini ili tuone kama community tumeelekea mwelekeo mmoja. Mwaka huu wa 22 tunajua ulikuwa mwaka wa uchaguzi, na huwa tunajua mwaka wote wa uchaguzi kulikuwaga na ile tunaita tumbo joto kwa jamii na kwa inchi. Lakini ni vizuri kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Mwaka huu uchaguzi imefanywa, hakuna hata pahali popote, hata kijiji chochote, hata mji hata mmoja kulikuwa na vita ama damu ikamwagika. Na ni vizuri tuseme shukrani kwa uongozi uliokuweko wa Uhuru Muigai Kenyatta na deputy yake wakati ule alikuwa William Ruto. Saa hii Ruto ndio president wa nchi ya Kenya, na maombi yetu kwake kama kiongozi wa nchi ni aendeshe hiyo amani kwa wakati yote yako nchi uongozini, mpaka siku ile atapeana kwa mwingine wakati yake ikikwisha, ya kwamba tutaunga serikali ya Kenya kwanza mkono ili iweze kuleta maendeleo kwa Wakenya. Kwa hivyo tukiwa hapa tunataka kurudisha Mungu shukrani kwa sababu ya uchaguzi ambao tulimchagua William Samoei Ruto, ambaye pia ni president wetu kama chama cha Wakikuyu kwa sasa. Je, mwaka 2022 umekuwa mwaka wa